Oe, inakuaje mwanangu? Fresh tu, inakuaje? Safi. Oa, mimi na shida na mtu mmoja namuita mali ya ngumu. Mali ya ngumu, mali ngumu. Nafikiri itakuwa mali ngumu. Una shida na ipi? Maana nikikuona na mali ngumu tofauti kabisa kwa sababu hata muendani. Oe, boy. Mashauzi mwachie Isha mwanangu. Wewe mimi nielekeze. Huko mwenyewe nishazunguka sana mpaka nafikia kuuliza wewe mwanangu, mimi hapa niko hoi. Wewe nielekeze mwanangu anapokaa. Mimi ni mshikaji wake, nimetoka town huko namfuata yeye mwanangu, hapa nimechoka kinyama. Sasa hapa mshikaji wangu, yani mimi ndio nilikuwa naelekea vibustani sasa. Kwa mfumo huu hapa huu. Na anapokaa mali ngumu mbali. Yani hapa yani inabidi tu nikupeleke. Yani ina jinsi tu. Hamna noma twenzetu mwanangu. Lakini sije tu tunaenda huko kuna mambo mengine yanaenda kutokea. Ndugu yangu, karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Japokuwa hujazoea mazingira, lakini naamini kadri unavyozidi kukaa utazoea mazingira. Huku sisi ni kijijini. Sio kama kwenu mjini, maisha safi nini. Familia tu, haini ya kawaida sana. Vipi habari? Vipi za huko mjini? Mwanangu, town sio poa. Town sio poa. Mimi shakinukisha mwanangu. Mimi shakichafua. Yaani hapa nilipo mwanangu natafutwa ile kinoma. Mshikaji wako ule wanamuita 7 wa Zanzibar tunampata. Mimi shapita na vikolokolo vyake vyote vya kushutia movies, sio kupiga mapicha yale. Hapa ananisaka kinoma. Nikasema mimi sina mwanangu. Nikasema mimi mwanangu nakutafuta, nimekutafuta kwenye ile namba inayoishia 16 upatikane. Ndugu yangu, line zenyewe za kusajiliwa na watu hizo. Ile line sasa hivi sina, lakini nimeshapata kitambulisho changu sasa hivi na line nyingine ya mwisho 68 kitambulisho changu kabisa. Ndugu yangu Kipusa. Hivi ya mambo utaacha lini? Nilitegemea baada ya kuambia umeenda jela miaka 2, utakaporudi utakuwa mtu ambaye umenyooka. Ndugu yangu bado umetoka tu jela tena sekeseke lingine. Hebu nikwambie kitu. Huu umri ambao tuko nao sisi ndio umri wa kutafuta pesa.
ndio umri wa kukaa na kujijenga na familia, ndio umri wa kukaa na kuitengeneza vizuri kesho yetu au kesho ya watoto wetu. Unataka kuniambia wewe bado umri huu unafikiria kwa poa visimu vya watu, mara sijui mmepigana mara hivi? Ndugu yangu, wapi tutaelekea? Ila sawa, mimi wewe damu yangu na sikupingi. Kwa hiyo siwezi kukutosa kwenye hili. Karibu nyumbani, utaishi hapa. Nimekuja mjini, nimeishi na nyinyi miaka mingi sana. Nimeishi kwa amani, sijawahi kuona ubaya wenu. Mmenilea vizuri mpaka nilipofukuzwa kazi, nilipokuwa nafanya kazi. Kwa hiyo leo hii siwezi na mimi pia kukufanyia ubaya basi nikufukuze hapa. Sijaona tatizo lako ndugu yangu. Ila nakusisitizia tu, haya mazingira yako ya mjini, hizo heka zako na mitikasi yenu hapa kijijini haifai. Tuna mashamba kibao kwa bustani, sijui korosho. Ni wewe tu nguvu zako, ukiwa na nguvu utalima bustani hapa, unapata 100 200 hivyo. Tena unafanya vibarua vya kuokota korosho kwenye mashamba ya watu. Au pia shamba langu pale pale lipo, tutaokota 100 200, ikiingia familia inapata kula. Karibu sana. Naomba tu begi niweke. Karibu sana, ujisikie uko nyumbani. Hamna noma my friend. Mimi nashukuru sana kwa kunipokea. Tena nikushukuru kwa dhati sana kwa sababu watu wachache sana ambao wanapokea mtu akija hafla. Usiwaze, mimi wewe damu yangu, ni mwanangu sana. Tuko pamoja. Niambie. Safi. Msheri. Safi za kukuacha. Umenikuta. Yaani ujue. Niliposikia taarifa kama unafika. Yaani sikuamini hata kidogo. Kwa nini? Kwanza najisikia yaani mtu mwenye bahati sana. Yaani naona kabisa anapenda. Ndio nisharudi hapa. Wewe jiachie. Jua uko na bebi wako. Unafikiri mimi kule bila wewe naweza? Kweli? Siwezi, ndio maana nimerudi. Najiona ni mtu mwenye bahati sana. Sababu najua huko ulipotoka mjini kuna wanaume wengi sana wananipita hata mimi. Sasa unaponiambia umerudi tena kwa ajili yangu mimi. Nakupenda sana. Basi wewe jidai. Jua umepata mke. Nakupenda sana. Mimi nakupenda pia. Sasa vipi kuhusu ile jamii yetu? Mbona una haraka hivyo? Nisikilize sasa. Mambo yote yatakaa sawa kesho. Sawa, haina shida. Mimi hata kama ungeniambia ni kesho kutwa. Ila sasa mimi nachelewa, ngoja tu niende. Jamani. Basi sawa, wewe pita huku. Mimi napita huku. Kuna sehemu napitia. Wapi tena? Ni hapo tu. Umeanza. Hamna. Wewe tena. Kuwa na amani. Mimi ni wako mama yangu. Basi sawa, mimi nakuamini. Basi poa. Baadaye. Kwa makini. Kama nilivyokuambia ndugu yangu, hii pia ni miongoni mwa sehemu ambazo mimi huwa natafutia riziki. Nilikwambia kwamba kuna shamba la mikorosho kule juu, lakini pia kuna mashamba mengine kwa ajili ya ufuta. Sasa korosho na ufuta ni mazao ya msimu. Kwa hiyo hii ni moja kati ya sehemu ambayo mimi nilijipatia riziki nje na msimu wa mazao yale. Na sisi huku kwetu mchawi ni nguvu tu. Lazima upambane kidogo nini, unapiga kazi kama hizi. Ukifika msimu wa ufuta unalima ufuta pia. Ukifika msimu wa korosho pia unalima korosho kama vile. Ndio maisha ya kijijini utayaona yako sawa. Yale masuala ya akili nyingi ni kwenu mjini. Sisi hapa kwetu ni nguvu na wewe. Kwa na kusisitiza sana ndugu yangu, pambana sana. Hivyo yani. Hamna noma, kikubwa dua tu. Au sio?
Mwamba. Ambie mzee. Safi kama kawaida. Mbona kuona kwamba uko sawa kabisa. Na sijakuzoea hivyo jenerali. Papai. Utalivamia mida. Oya blood. Oya my friend. Oya nimekutana na pisi sijawahi ona ukubushi mwanangu. Pisi ya kwenda. Mtoto ameumbika, mtoto mzuri. Zile za town. Sijakuelewa. Unavyosema umeikuta pisi ya kwenda tu peke yake haitoshi. Ni binti gani na yupoje labda? Yuko white. Kajazia kidogo. Mfupi tu wa makamo yuko hapa. Ukiniambia tu pisi peke yake bado haitoshi. Labda waweza kuniambia anaonekanaje? Mtoto mzuri. Mtoto konki ile pisi za town kabisa. Tuna staajabu kuonekana anaishi huko. Yuko white hivi. Ana kashepu fulani hivi. Sawa. Kwa makamo tu yuko hapa. Kiukweli mabinti wenye sifa kama ambazo umezitaja wewe hapa kijijini wako wengi sana. Labda ulibahatika kujua jina lake? Hapana. Haujabahatika. Ila nilionana na rafiki yake mtoni. Rafiki yake anaitwa Shadia. Kama ni Shadia, basi huyo atakuwa hayaishi. Kwa sababu unapomwona Shadia hayaishi huko pembeni. Shadia akiwa mbele hayaishi huko nyuma. Hayaishi akiwa nyuma, Shadia yuko mbele. Haya, amefanya nini hayaishi? Wa. Blood. Yule demu mimi inabidi anibadilishe maisha yangu. Yaani yule demu nitakiwa mimi hapa nafunga ndoa na yeye. Baba. Oya we. Kamanda. Jeshi. Jenerali Chumanondo, yani Stiliwaya. Umependa? Oya, umesikiliza basi. Hata nikwambie kitu. Yaani wanasema ukistaajabu ya Musa utaiona ya Firauni. Sasa ndio ya Firauni sasa. Ndugu yangu na uniua wote. Eti umependa unataka kumuoa. Oya, umesikiliza basi. Hata nikwambie kitu. Ayaishi ni miongoni mwa binti warembo sana hapa kijijini. Tena mwenye sifa zote. Na vijana wote hapa kijijini wanajaribu kumsarandia. Lakini wanafeli. Na kinachowafelisha Ayaishi na mtu wake. Tena ni mtu wake toka wako mdogo mpaka wanafika hapa alipofika sasa hivi. Rafiki yangu, nakusisitiza sana. Sio kama nakukatisha tamaa. Ila nakusisitiza sana. Achana na yule binti. Hivi ninavyokuambia, juzi tu hapa Ayaishi alikuwa mjini. Huko ulikotoka wewe. Lakini siku tu za karibuni hizi hapa amerudi. Na inasemekana sababu ya yeye kurudi hapa ni kwa sababu ya huyo mpenzi wake. Maana yake imekuwa ngumu sana kuwatenganisha. Nachokushauri, tafuta binti mwingine yoyote yule kama unahitaji kuoa. Lakini kwa Ayaishi achana naye. Na nakushauri hivi kwa sababu ni rafiki yangu na sihitaji kuona unapoteza muda wako. Sikia. Wewe mwenyewe mimi unanijua. Unanielewa harakati zangu? Bila shaka. Hakuna boya wote mwana kijiji wote kunisumbua. Yule hapa anatupikia msosi hapa maskani. Kipusa. Wewe ni rafiki yangu. Alafu sikupingi unajua. Na wala sija kupinga hata siku moja. Mimi nakupa dua nene. Wewe pambania. Mimi pia natamani wewe pia upate mwenza. Aje tupikie ugali huko ndani. Lakini nakusisitiza sana. Ikitokea umeshindikana,
usilazimishe. Yule demu lazima awe wa kwangu. Yule lazima nifunge naye ndoa. Yaani kutulia kwangu mimi hapa ni yeye. Hakuna boya wote ambaye atazingua kuhusu yule demu. Shamba mshamba tu akae na wana kijiji hao. Sawa, mimi niko pale nashuhudia umtanange. Mimi pia natamani haje shemeji atupikia ugali huko ndani. Kwa hiyo sina mashaka na wewe. Kama utaweza kumshawishi, fanya kazi yako ndugu yangu. Mimi sina shida na wewe. Sasa, sikilizia ile picha. Sijui hata tatizo nini. Yaani mimi najiona nina furaha. Yaani najikuta tu nina furaha. Yaani hata sijui tatizo ni nini. Yaani moyo wangu una amani. Umetulia. Yaani sijui hata kwa nini. Ndio unaniambia sababu ya furaha yako hujui chanzo ni nini? Sababu Salama. Shangazi. Lama tena. Hata Lama amefanya nini? Lama mkubwa. Na labda tu nikwambie. Lama ndo alikufanyia udogo mjini kuja hapa kijijini. Umetoka huko matashishi kama yote. Leo wewe unasema kwamba una furaha lakini sio ya Lama. Ila mimi mtu mkubwa najua kila kitu. Sasa. Hayo mapenzi palipofikia sasa hivi. Naomba tukamwelekeze wewe mwenzio kama ili kujitambulisha hapa nyumbani. Maana maisha yale na kuishi hapa na watu wawili afu watu wazima. Sio maisha mazuri. Shangazi una haraka. Una haraka hivyo. Yaani una haraka shangazi. Sijakwambia leo kama ndo kamwambia wewe mpenzi wako hapana. Ila muda ukifika hilo swala lishughulikiwe. Ila mimi ninachohitaji ni posa. Nimlete na kukaa hapa watu wawili nyumbani, watu wote washazeeka. Baki na nyumba yako mamangu. Siku hizi nyumba sio hiyo, naenda narudi asubuhi saa 11. Heshima nayo inakuwa inapotea. Sio mwenyewe. Unajua Lama sasa hivi hayuko sawa. Ila tu mwenyewe alisema akikaa sawa atatekeleza. Mimi nakufikisha huko. Yaani shangazi ngoja tu tumsubiri Lama akae sawa. Mimi naamini atafanya hilo jambo. Shangazi mimi nimekuelewa. Yaani hata usijali kuhusu hilo shangazi. Kila kitu kitakaa sawa. Lama mwenyewe ashawahi kuniambia mambo yake yatakaa sawa. Anakuja nyumbani kutoa posa. Bado Lama mambo yake hajakaa sawa. Shangazi mimi nakwambia Lama akikaa sawa mambo yake mwenyewe unamuona. Mimi namwamini Lama kwa sababu Lama mimi ananipenda. Lazima aje nyumbani. Yaani Lama lazima anioe, mimi nakwambia shangazi. Na mimi Lama nampenda. Basi vizuri. Ile jambo lije kwa kila laheri na nimesubiri kwa hapo. Vipi? Poa. Unaonekana una hofu. Unaitwa nani? Shadi.
shoga yangu. Sije nikasahau. Nilikuwa na biba zangu ndoo ngata ikadondoka. Pap nataka niokote na kuta mguu. Kuyoka hivi nakutana na muuni. Fulani sijui katokea wapi. Muuni anatisha. Nikaanza kutetemeka. Kaniuliza tu naitwa nani? Mimi nikamwambia naitwa Shadi. Nikaona hapa mambo yasiyo mengi. Mimi huyo nikasepa zangu. Lakini wewe unamjua bwana. Mimi? Ndio. Unamjuaje? Nisikilize. Kuna siku fulani tulikuwa tunatoka zetu kisimani. Tukakutana naye pale, alikuwa anavuta anatoa mimoshi yake akaana kuzuia njia. Shoga yangu nimeshakumbuka. Yule kaka. Ndio huyo sasa. Si yule kaka mimi naenda hivi ananijia. Naenda hivi ananijia. Sasa ndio huyo. Kapita zako. Ndio huyo shoga. Nahisi kama bange zimemkolea haswa. Kwa sababu hata siku ile unakumbuka kama alikuwa anavuta. Ndio. Basi mimi nilivyomwona tu moyo pani katetemeka kanitisha, yani wewe acha. Shoga yangu mimi nahisi hiyo bahati imeshakuelemea. Kuwe. Bahati gani? Mchumba umeshapata. Kwa sababu yule itakuwa alikuwa anataka kuniagiza. Kuagiza nini? Si koko wewe. Toka hapa. Wewe umeenda mbele hivi. Na kwanza hata jina, yani kaniuliza tu jina, mimi nikaona nikaondoka zangu. Hajaniambia chochote. Kama anakupenda atakufuatilia kweli. Wewe mimi sitaki. Kubali. Nishakwambia sitaki, mambo yasiyo mengi. Yaani wewe ndio akili zako. Afu unafinya kweli. Basi tuendelee. Au ndio tu Unafumua. Ai. Sasa nikusukeje? Sitakesha sasa. Sikia wewe nifunge kama hivi. Ayaishi. Abe shangazi. Mimi natoka mara moja, sema huko ndani utaangalia mboga. Na. Ila wewe na shangazi yako kazidi. Muda wote kutoka tu, muda wote. Hapo tushangane nenda kilabuni saa hizi. Shangazi naye anapenda kutoka huyo. Ndio nakuwa mlinzi hapa. Na utalinda hivyo hivyo. Hatari kwa kweli. Ila nishamzoea shangazi yangu mimi. Ndio hivyo vizuri, sio mkorofi. Naomba nipite. Naongea na wewe, naomba nipite. Mimi nina shida kuongea na wewe. Shida gani? Nahitaji uwe mpenzi wangu. Kiukweli nakupenda sana. Namaanisha tuwe wapenzi. Wewe pamoja na mimi? Sahau hicho kitu. Siwezi kabisa kuwa na wewe. Kwa nini iwezekana? Ndio nimeshakwambia siwezi kuwa na wewe. Naomba nipite niende. Unanipotezea muda. Naomba nipite niende. Kwanza kabla hatujaondoka. Hivi yule binti ulimwambiaje mwambiaje? Mimi nilimwambia tunakupenda. Yaani ndugu yangu unafurahisha sana. Kigumugumu hivyo hivyo unampenda. Ndugu yangu, mapenzi yanahitaji watu fulani hivi romantic, watu slow.
watu wa kuendoendo. Mapenzi hayataki nguvu, hayataki ubabe, hayataki ubansa. Sasa unafikiri kwa staili yako hiyo, muonekano wako na maneno yako hayo, kwa hiyo unaweza kumchukua binti kama Aisha? Alafu ukizingatia wewe unamtaka mwanamke wa mtu, ni mwanamke ambaye tayari ana mapenzi na mtu mwingine, unahitaji umtoe kwake ili haje kwako. Sasa unafikiri kwa uuni wako huo na kauli hizo za kiuni unaweza ukamtoa? Alafu kwa kauli hizo sio hayaishi tu, hata mwanamke mwingine yoyote yule hawezi kukubalia. Mimi labda nikushauri kitu, kama unamtaka hayaishi, mfuate kwa mara nyingine, lakini hakikisha unabadilisha formula yako. Nenda na maneno matamu, maneno mazuri, maneno laini, muoneshe kwamba kweli unampenda na unamjali. Ongea maongezi kama mwanaume ambaye unahitaji kweli kumteka hisia zake na kuwa naye wewe. Mimi pia natamani siku moja hilo ndoto yetu ya kupikiwa ugali pale na hayaishi timie. Kuwa makini sana ndugu yangu. Hiki ninachokushauri ni kitu muhimu sana. Okay, nadhani kuni zimekamilika. Na huu ndio muda wa kutoa kitu. Tuondoke wa. No. Safi. Za kazi? Naona kama unavyoniona mama. Naona upo kazini mwenyewe. Vipi umekuja zamani sana? Nimekuja muda. Nimekaa kuangalia hapo. Vipi? Niambie. Sasa basi. Nimekuja kufuata. Chakula tayari kumbe? Tayari. Vipi ulikuwa? Nini sasa? Sijafua ila nitafua. Nimeshajua wewe mvivu sana. Yaani mjini kusha kulemaza tayari. Sasa hujafua nategemea mimi mtoka hapa nikija kuoga huko nitafanya nini? Na nguo zote unajua ni chafu. Sasa kwa leo uvivu na mimi nitakuoa kweli mamangu? Kwa hiyo mimi mvivu. Mimi unioi. Kwanza kuniambia mimi mvivu, mimi unioi. Sawa. Nini sasa?
Umekasirika? Tututu. Cheka basi hata kidogo. Tititi. Basi nitakuoa mamangu. Nisipomwoa nitamuoa nani sasa? Chekea kidogo. Kwa hiyo unanioa? Nitakuoa. Kweli? Kweli. Nilijua unioe. Basi ngoja nimalize niwage washikaji afu tuondoke, sawa? Sawa, nakusubiri hapa. Bwana Malingumu. Niambie. Vipi? Fresh, tunaomba habari. Kama kaa. Ana matembezi. Mgeni wetu Niko naye tu ghetto pale. Basi sawa, haina shida. Basi fresh. Poa. Sasa yule mshikaji ndo anachukua yule demo. Kwa hiyo akili kichwani mwako. Yangu mimi bado iko pale pale tu. Nahitaji wewe mtu wangu. Hivyo uelewi? Kichwa chako kigumu. Kila siku nakwambia kitu gani? Sikia. Yule boy ambaye anakutia wewe jeuri mimi nishamjua. Sasa ninachotaka nimfanye atakuja kukuambia tu. Atakuja kusimulie. Kumbe umeshamjua eh? Basi nashukuru kama umeshamjua. Na siwezi kufanya kitu chochote zaidi ya yeye. Mimi naitwa Kipusa. Naitwa Kipusa Pembe ya Fari. Mimi naitwa Yaishi. Na siwezi bila yeye. Na sikupendi. Yaani kwa herufi kubwa nasema sikuhitaji, sikupendi. Sijui umenielewa? Sikilizia hii picha sasa. Ndio utajua kama yaisha au yataisha. Wewe lazima uwe mtu wangu kwa namna yoyote. Uwezi na utakuja kuwezi. Vipi? Poa, mambo. Safi. Safi, uko poa? Uko poa. Nilikumisi. Kama mimi. Nipe mpya. Safi, za kwako. Poa, umenikuta. Nipe mpya. Niambie. Nimekuja hapa. Ili nikwambie tu kitu ambacho kinanisibu. Nini? Mwanzo sina tamani. Yaani kuna mtu ananisumbua. Unajua ananisumbua? Yaani hata sijui huyo mtu ni wa aina gani. Nimeshakutana naye zaidi ya mara 2. Mwisho jana nimekutana naye hivi ananipushi. Wewe vipi? Naomba nipite. Na shida na wewe. Shida gani? Mimi nakupenda. Anakutaka? Ananitaka, alafu jinsi alivyo yuko serious nakwambia. Yaani kwanza ametisha huyo mtu. Nikaanza kukumbuka wewe tena. Nasema nimwache lama tena. Haiwezekani kabisa. Nikaona nikutoa wasi mama yangu. Mimi nipo kwa ajili yako. Sijui unaelewa. Na kitu kingine hapa kijijini wewe ni mwanamke mzuri sana. Kwa kila mwanaume aliyokuwa ndani ya hiki kijiji lazima tu akufuate akutongoze. Najua nitapokea malalamiko mengi sana wewe kutongoza. Lakini yote 9, 10 mimi ni wako.
hakuna kitu chochote kitakachokutokea. Sio, nielewa, sio. Nipo kwa ajili yako. Basi sawa. Najua hana uwezo kufanya chochote kile. Kweli? Kabisa. Mimi nipo kwa ajili yako mama, usijali. Ondoa wasiwasi. Sawa. Sawa, nimekuelewa. Nakupenda Ila nimekumisi. Hebu nenda kwanza. Haya, baadaye. Basi poa. Sawa. Haya. Oa, vipi kaka? Afi inakuaje? Fresh. Bwana mimi nilikuwa nakutafuta. Bwana mimi nimpata malalamiko kutoka kwa mchumba wangu. Anadai unamsumbua sana. Sio chini mara 2 mara 3 ananiambia hili swala. Nikaona ni busara tu nikutafute ili nikwambie. Kaka, yule mwanamke mimi nina malengo naye. Yaani kiukweli tushafanya taratibu zote, yani sasa hivi kimebakia ni ndoa. Kwa hiyo mimi nakuomba kama kijana mwenzangu. Hapa kijijini kuna wanawake wengi sana. Unaweza kumtafuta mwanamke mwingine ukaanzisha naye mahusiano. Oa, askari wangu. Kwa nini usiniachie afu ukatafuta wengine mwanangu? Mna no mama. Yaani huyu mama anapika maandazi mazuri sana. Kwa hapa kijijini hakuna mtaalamu wa maandazi kama Makwadu. Yule mama kiboko. Alafu ndugu yangu, mimi naomba unisikilize. Hiki ambacho nakihitaji wewe cha kutaka kila kitu kiitika wito wako ni kigumu sana. Ukizingatia wewe hapa ni mgeni. Kuna vitu unaweza kuvifanya vitakuwa ni vya kawaida. Yaani mwanaume kupambania mapenzi ni swala la kawaida. Lakini kwa sababu ni mgeni, watu wakalichukua tofauti kabisa yani. Na pengine ukasababisha mpaka wewe na mimi mwenyeji wako kutengwa kwenye hichi kijiji. Kwa sababu huku ni kijijini. Huku sio mjini. Mjini ndiko ambako watu wanaishi bila kuangaliana. Mjini hata ubake mtu, wachache utaangalia, lakini wengi wako busy na maisha yao. Oyo mboy. Yaani yule midem kwa namna yote siwezi kumwacha. Uko sahihi. Lakini sasa hapo kwenye lazima ndio shida itakapoanzia. Mimi ninachokushauri, tafuta namna nyingine yoyote ile ya kumapproach awe wako. Ile kifikia tu imeshindikana, ndugu yangu, achana naye. Mimi ndo najua mazingira ya hichi kijiji, mimi ndo najua rekodi za hichi kijiji, mimi ndo najua watu kijiji hichi kijiji, huko ni kijijini. Hichi kijiji tuliwahi kutembea wachache. Lakini wengi wakazi wa hichi kijiji ni watu ambao wamezaliwa hapa, wamekulia hapa. Bado akili zao ziko mgando. Utafanya mimi pia CV zangu uziharibu kwenye hili. Na kushauri kwa mara nyingine, achana na yule binti, fanya mambo mengine. Oa my friend. Oa, mimi nilikotoka kwa nishaharibu sana. Na wewe mwenyewe unalijua. Nishapita chochoro zote, wauni wote wananielewa. Afu kila hisi tu demo aje kunisumbua mwanangu. Sasa sikia. Oa, mimi sije kukataliwa kwenye haya maisha. Yaani ndio itakuwa first. Na kusisitiza tena,
hiyo kivyovyote yako itakuharibia. Mimi niko hapa na kusikilizia. Shangazi, yaani wewe mwanaume wenyewe nikikwambia yaani lile jitu sijui hata limetoka hapa. Jitu baya, alieleweki mbele, alieleweki nyuma. Na ni yupo tu kenge, sikenge, msukule si msukule, yaani yupo tu. Hivyo mwanaume ni mwanaume wa aina gani? Mbona anapenda kuwa king'ang'anizi hivi? So hivyo, yaani shangazi, mimi nahisi ndo pale jambazi. Maana kwanza kila anapomuona yupo na kipanga chake. Lipo tusilielewi kabisa. Na king'ang'anizi anang'ang'ania. Wewe acha tu. Yaani simpendi. Ananifika rohoni. Watoto wenyewe mwaka huu. Hivyo huyo mwanaume mwenyewe kwani ni mgeni hapa kijijini eh? Mgeni shangazi. Mgeni mimi na mara 3 sasa hivi nimemuona. Na nguo zake ziko hivyo. Ila nyinyi watoto wenyewe naye mnazidi. Asa kichwa chake umekiona? Kichwa chake. Yule jogoo ambaye amezeeka yule. Wewe acha. Yeye naye amezidi. Yaani ukiona mnyao tu alonyoa unakusema. Simpendi lakini wewe acha. Yaani simpendi. Eti neguna imonga dunia jalelo jino isi pagwa mbiga jari gwa mudujimo mwiga yene tundu jijembe na umbo. Oya mzee, oya wewe kipusa, ndugu yangu, joto hili na unalala kabisa ndani. Hai jamaa kiboko sana. Vipi lakini fresh? Fresh mwanangu, sijui. Askari wangu bado yule mtoto wa Aisha anisumbua sana kichwani mwangu. Ndugu yangu, nimekushauri mara ngapi kuhusu huyu Aisha? Nimekwambia wazi kabisa, wewe kumpata Aisha ni kazi ngumu. Hebu fikiria, hichi kijiji kina wanaume wengi sana. Tena wenye busara zao, wamelelewa, wakaleleka, na bado wameshindwa kumtoa Aisha kwa mpenzi wake. Utaweza wewe muuni kweli? Achana naye. Tafuta piskadi nyingine, fanya nayo maisha. Huyu demu mtue. Sikia askari wangu mwanangu Mboi, mimi nakuelewa sana, afu nakuzingatia sana kauli zako. Ila kwenye hili wewe mimi niache tu, yule mtoto mimi nishampenda, siwezi kumwacha mwanangu. Sasa hapo ndipo ambapo unafeli wewe. Mara kwa mara nakushauri, lakini umekuwa ni mtu ambaye hutaki kusikiza ushauri wangu kabisa yani. Alafu unatakiwa kujua kwamba mimi ndio mwenyeji wako hapa. Madhara yote ambayo yatatokana na wewe, mimi nitahusika kwa 99%. Na nitawewe kukuambia mara ya kwanza kwamba hivi ni vijiji vya ujamaa. Kwa watu wanaishi kuangaliana. Na kushauri ndio kwa mara ya mwisho. Achana na huyo binti. Mbona huu mji una mabinti wengi? Oya askari wangu, kuna unashindwa kunielewa wapi bwana? Oya, mbona vitu vingi mimi nazingatia tu askari wangu. Pombo huyu unanipanga hiki, mbona mimi naelewa?
ila mwanangu kwa hili oa mwanangu, mimi siwezi kumwacha yule mtoto mzuri mwanangu. Lazima awe mrembo wangu mwanangu, mchumba yule, skali ile mwanangu, na iachaje sasa kwa mfano. Alafu nikuulize. Niulize. Wewe ushawahi kupenda? Mimi nimewahi kupenda. Na nikatendwa na nikapotezea maisha yakaendelea. Sasa sikia mwanangu. Mimi nishapenda na siwezi kutendwa. Kwa mwanangu ndo unachomoka hivyo, au sio? Yaani haya ndo matatizo ya kukulia mjini. Yaani mtu anakosa hata busara. Msike zangu. Poa. Ina maana unioni au? Vipi kwani? Poa, vipi kwa mbona kama hivyo? Oa kitambo mwanangu nishakwambia achana na yule demo. Sawa. Oa, mimi nashindwa kukaa na yule mchumba ujue kwa ajili yako wewe mshamba tu unakabushi huku mwanangu na utakunizidimia akili si ndio? Oa sikia mwanangu. Nachotaka nikufanye sasa. Kila mtu atajua kwamba wewe mimi sifai hata kidogo mwanangu. Bwana nijua wewe. Tulia sitaki kelele. Oa. Vipi mwanangu? Shida nini kwani? Oa mimi mtu mbaya. Oa yule dem mimi na mind kinyama mwanangu. Afu wewe ndio unataka uzibe mwanangu. Sikia sasa ninachokuambia. Oa nitakuja nikuue mwanangu. Mshamba tu mwana kijiji. Tunakumizana mwanangu, tutakumizana Mungu. Tulia. Oa mimi nakotoka naitwa Kila mwanangu. Mimi mtu mbaya sana. Sawa? Sasa ninachotaka nikufanye utaenda kusimulia. Muda si mrefu.
Vipi mchumba? Mimi sio mchumba wako. Alafu kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Nakuuliza, kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Kwenye msitu kama huu, kwa nini umeamua kunifunga kamba namna hii? Eti kwa hiyo unajua hii ndo suluhisho? Unafikiri hii ndo suluhisho? Sasa ngoja nikwambie, hii sio suluhisho kabisa. Yaani bali tu unajipotezea muda wako. Yaani kufanya hivi sio kama ndo kutegemea kukupata wewe, hapana. Sasa sikiliza nikwambie, mimi Rama nampenda, tena nampenda sana. Katika maisha yangu yeye ndo kila kitu. Siwezi kutengana na Rama hata siku moja. Rama ananipenda, sijui umenielewa? Rama na mimi ni kifo tu kitatutenganisha, na sio kama wewe. Wasikiza wewe boya. Yule mshamba yule ambaye ananisumbua mimi, yule mwanangu nenda kumchukua sasa hivi, namleta hapa. Nakuja kuwaua hapa. Hutoamini. Si umesema kifo ndo kitawatenganisha? Oya, nawatenganisha mimi mwenyewe. Kipusa pembe ya faru. Vipi kaum? Fresh hivi harakati jamaa. Kama niambie story. Fresh. Hii ndo umeipata wapi? Ushaanza? Hamna. Ushaanza. Hii ndo mimi naijua. Afu hii ndo ni yaishi. Yaishi yule nani? Na siku ya pili watu tujamuona nyumbani. Sasa hii ndo unaponiambia afu hiki kiatu chake, huu mtandio wake. Asante pole sana. Maki hata sikujua ya. Asante pole ya maki kukutana na wewe, yani ndio imekuwa kama bahati. Maki natoka wewe ni kama tu niichukue tu ndoo hiyo kwa sababu haina nani. Sema haina shida. Hii ndo acha mimi niende nayo. Basi fresh, mimi nipite kwa nani pale bondeni mfani ndio nilichukua hilo ndoo. Kama ni jina hivi. Basi poa bana. Kama kutatokea lolote mimi nitakutafuta. Basi fresh jamaa, lolote litaloendelea basi utanishtua. Basi poa na noma. Poa poa jamaa.
Vipi jamaa? Safi tu. Mbona hai? Naingia zangu chaka hivi. Kuna mtu amepotea. Kwa hiyo tuko tunamtafuta huko mtaani. Dogo gani ambaye amepotea? Sio dogo. Aliyepotea ni mtu mzima kabisa. Yule demu ambaye unamhitaji, yule hayaishi. Ndio amepotea. Na wanakijiji wote hapa tupo huko mtaani tunamtafuta kwa mabondeni. Kwa hiyo tuongozane. Wewe Kipusa. Ndugu yangu, ukisikia wanakijiji ni kuwajibika. Hivi vinaitwa vijiji vya ujamaa, na ujamaa ndio huo kusaidia kwenye matatizo. Haya sasa, tazama, mimi mwenyeji wako natoka kwenda kumtafuta mtu, wewe umekaa ndani. Sawa, acha mimi niende. Alafu baadaye mimi nampenda. Wewe unampendaje mtu ambaye hata kwenye matatizo yake haushtuki? Matatizo ndugu yangu. Hebu niambie kulikotokea. Jitihada zangu za kumtafuta nahisi kabisa zimegonga mwamba. Nimezunguka sana. Sijapata. Lakini wakati narudi nilikutana na Kauma. Akiwa amebeba ndoo yenye viatu na mtandio hayaishi. Kwa sababu ile ndoo mimi ninaifahamu, ikabidi nimsimamishe. Baada ya kumsimamisha nikamwelekeza kwamba hivyo vitu ni vya hayaishi na hapo tunamtafuta yeye. Sasa kama ana mtandio na viatu yeye atakuwa salama kweli? Hapo ndo nilipokuwa nawaza sana na kuwa na mashaka napo. Yaani baada ya kuchukua vile vitu mimi nikaona bora moja kwa moja ninyooshe kwa mtendaji. Kwa hiyo nikaenda kwa mtendaji, nikamwelekeza hali halisi kilichotokea. Akaniambia kwamba nije kwako tufuatane kipendo ofisini kwake kwa ajili ya mahojiano. Basi bisha.